Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Benjamin Muvati. Siku ya leo tunaendelea na mafunzo yetu kuhusu kanisa 7 ya Ufunuo. Leo tuko katika Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka 11. Anayevumilia atashinda. Bila shaka umewahi kusikia maneno kama haya. Kama wewe ni wa Kristo, shetani hana nguvu yoyote juu yako. Leo nitahubiri kinyume cha kauli hiyo. Kama wewe ni wa Kristo, na hata kama una uhusiano mzuri na sahihi na Kristo, shetani bado anaweza kuwa na nguvu fulani juu yako. Ndio, najua hilo linaweza kukushtua. Unaweza kusema, unamaanisha nini? Unataka kusema kwamba hata baada ya kumpa Kristo maisha yangu, shetani anaweza kuwa na nguvu juu yangu? Ndio, hicho ndicho ninachosema. Lakini usikimbilie hitimisho. Sikiliza mpaka mwisho ili uelewe ni nguvu ya aina gani na kwa nini Mungu anairuhusu. Leo tuko katika kanisa la Smirna. Tutaona ni nguvu gani ambayo Ibilisi alikuwa nayo juu ya kanisa hili na kwa nini. Mji wa Smirna, takribani miaka 600 kabla ya Kristo, mfalme wa Lydia Attalus aliiteka Smirna na kuiacha kama kijiji kidogo karibu na bahari. Kwa maneno mengine, mji huu ulifutwa kabisa kutoka katika uso wa dunia. Baadaye alikuja Alexander Mkuu, ambaye alikuwa na maono ya kuujenga tena mji huu. Kwa sababu hiyo, watu wa Smirna walikuwa wakisema, tulikuwa tumekufa lakini tumefufuka. Maneno kama haya yameonekana pia katika maandishi ya kale yaliyogunduliwa na wanaakiolojia. Sasa fikiria Wakristo wa Smirna waliposikia Yesu akitumia lugha ile ile. Kwao ilikuwa wazi sana. Ilikuwa lugha ya mji wao. Hakuna mtu aliyedhani kwamba mji huu ungeishi tena. Lakini Smirna ulifufuka na kuwa lulu ya Asia ndogo. Ulikuwa mmoja wa miji mizuri sana. Ndiyo maana maneno mauti na uzima yana uzito mkubwa katika ujumbe huu. Katika mistari hii mifupi, wazo la kufa na kuishi linaonekana kwa nguvu. Bwana Yesu analiambia kanisa hili. Yesu anajua. Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 9. Na yajua mateso yako na umaskini wako, lakini utajiri. Na yajua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao si Wayahudi, bali ni sinagogi la Shetani. Yesu anasema najua. Neno la Kiyunani ni eido. Maana yake si maarifa ya mbali tu, ni maarifa ya kina. Ni kujua kwa karibu, ni kujua kwa ndani. Hili ndilo swali la mtu anayeteseka. Ni nani anayejua kweli mateso yangu? Ni nani anayenijua? Ni nani anayeelewa kile kilicho ndani ya moyo wangu? Mojawapo ya mahitaji makubwa ya mwanadamu ni kujulikana. Si kujulikana juu juu, bali kujulikana kwa kina. Kujulikana kwa huruma
kujulikana na mtu anayejali maumivu yako na mizigo yako. Hiyo ndiyo sauti ya mtu anayeteseka. Ni nani anayejua mateso yangu ya ndani? Yesu anasema, mimi najua. Eido anajua kutoka ndani, anajua moja kwa moja, si kwa taarifa ya mtu mwingine. Lakini Yesu alijua nini kuhusu kanisa hili? Jaribu la kwanza, mateso. Neno linalotumika kwa mateso lina wazo la shinikizo kubwa. Ni kama kitu kizito kinachokandamiza kifua cha mtu. Kanisa hili lilikuwa chini ya majaribu matatu makubwa. Jaribu la pili, umaskini. Yesu anasema, najua umaskini wako. Neno la Kiyunani ni tokeia. Huu si umaskini wa kawaida tu, ni umaskini wa muombaji, umaskini wa mtu asiye na kitu. Lakini Yesu anaongoza, lakini wewe ni tajiri. Swali ni hili, walifikaje katika hali hiyo? Inawezekanaje kanisa zima liwe maskini kiasi hicho? Katika Smirna kulikuwa na vyama vya mafundi na wafanyakazi. Kulikuwa na chama cha madaktari, wafanya biashara, watengeneza sanamu na hata watumwa. Kama ulikuwa mtumwa na ulikuwa mwanachama wa chama kama hicho, hungeweza kupata kazi. Lakini ili uwe mfanya biashara, mfanya kazi au mwanachama wa mfumo huo, ilibidi ushiriki katika sherehe zao. Na sherehe hizo zilihusisha ibada kwa miungu ya uongo na maisha ya uasherati. Mkristo wa kweli hangeweza kufanya hivyo. Hangeweza kuacha uaminifu wake kwa Kristo. Lakini sasa fikiria gharama yake. Unaacha kufanya kazi, unaacha kupata kipato. Siku moja inapita, siku mbili zinapita, miezi inapita, miaka inapita. Unabaki katika umaskini kwa sababu tu hutaki kumsaliti Kristo. Hilo si jambo rahisi. Ndiyo maana wengi katika kanisa hili walikuwa maskini, walikuwa kwenye rehema za watu. Je, wewe ungebaki mwaminifu kwa Kristo katika hali kama hiyo? Watu ambao maisha yao yote yanazunguka pesa wangeanguka haraka sana. Kubaki maskini kwa ajili ya Bwana, kwa sababu hutaki kujichanganya na dhambi, si jambo ndogo. Ni wale tu ambao kweli ni wafuasi wa Kristo wanaoweza kuvumilia shinikizo kama hili. Ndiyo, Yesu anasema wewe ni maskini kimwili, lakini pia anasema wewe ni tajiri. Kristo hapimi utajiri kwanza kwa pesa ulizonazo. Neno tajiri hapa lina wazo la utajiri mkubwa, utajiri mwingi, utajiri wa kweli mbele za Mungu. Hiki ndicho Yesu alisema pia katika Luka mlango wake wa 12 mstari wa 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kuna namna ya kujitajirisha kwa Mungu. Unaweza kuwa maskini mbele ya watu, lakini tajiri mbele za Kristo. Na unaweza kuwa tajiri mbele ya watu, lakini maskini kabisa mbele za Mungu. Jaribu la tatu, kusingiziwa. Zaidi ya umaskini, jiwe la mateso lilizidi kuwakandamiza. Walisingiziwa na kusemwa vibaya na Wayahudi waliowapinga. Kwa sababu Wakristo waliitana ndugu na dada, walisingiziwa kwamba wanaharibu familia.
Kwa sababu walizungumza kuhusu kula mwili wa Kristo na kunywa damu yake katika meza ya Bwana, watu waliwaita wala watu. Walisema kuwa ni dhehebu hatari. Kwa hiyo hawakuwa na umaskini tu, walikuwa pia na mzigo wa kusingiziwa. Wale waliowasingizia walifanya kazi ya shetani, kwa sababu shetani ni mshtaki. Hili ni swali rahisi kwako. Unafanyaje unaposemwa vibaya kwa uongo? Unakasirika haraka? Unajitetea kwa hasara? Au una mtazamo wa Yesu? Yesu alisema katika Mathayo mlango wake wa 5 mstari wa 11 mpaka 12, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kusingiziwa kwa ajili ya Kristo si mwisho wako, ni sehemu ya ushuhuda wako, na Kristo anaona. Jaribu la 4: gereza na mauti. Jaribu la mwisho lilikuwa hili: gereza na hata kifo. Kufungwa gerezani kwa sababu tu unampenda Kristo. Umasikini haukutosha, kusingiziwa haukutosha. Sasa wengine wao wangetupwa gerezani na wengine hata wangekufa. Hili ndilo jaribu lililokandamiza kifua chao kabisa. Hapa ndipo walipaswa kuvuka mstari wa mwisho. Lakini angalia jambo la kushangaza. Kanisa hili halipokei karipio lolote kutoka kwa Kristo. Yesu ambaye macho yake ni kama mwali wa moto analiangalia kanisa hili na haoni kitu cha kulikemea. Hili lilikuwa kanisa lenye uhusiano mzuri na Bwana. Hakuna neno la lawama. Hili ni kanisa la mfano. Lakini sasa swali linakuja, kama Bwana ana mamlaka yote, kwa nini watoi katika mateso haya? Kwa nini hawalindi dhidi ya umaskini, kusingiziwa, gereza na mauti? Bwana hawatoi mara moja katika mateso. Zaidi ya hayo, anamruhusu shetani awatupie baadhi yao gerezani. Yesu anasema katika Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 10, tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Na hapa unauliza, kwa nini Bwana anamruhusu Ibilisi kuwa na nguvu kiasi hiki juu ya watoto wa Mungu? Kwa nini anamruhusu awatupe gerezani? Kwa nini anamruhusu wengine wauawe? Jibu ni hili: ni jaribu la imani na uaminifu. Neno la Kiyunani ni peirazo. Peirazo maana yake ni kuwekwa chini ya mtihani, kujaribiwa, kupimwa. Yesu alimwambia Petro katika Luka 22 mstari wa 31, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Ndiyo, Shetani anaweza kusababisha mateso ya muda, lakini hawezi kuchukua uzima wako wa milele. Anaweza kukugusa mwili, anaweza kukugusa mali, anaweza kukugusa sifa yako, anaweza hata kusababisha kifo chako, lakini hawezi kukutenganisha na Kristo.
Ahadi ya kwanza, taji ya uzima. Katika mateso haya, Yesu anatoa ahadi mbili kubwa. Ahadi ya kwanza ni hii: zaidi ya kifo hiki utapokea taji ya uzima. Thawabu yako ni uzima wa milele. Yesu anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hili si taji la mapambo tu, ni ishara ya ushindi. Ni uzima ambao hakuna mateso yanaweza kuondoa. Ahadi ya pili, mauti ya pili haitakudhuru. Ahadi ya pili ni hii: hutadhuruhiwa na mauti ya pili. Mauti ya pili ni nini? Ni hukumu ya milele, ni ziwa la moto, ni Jehenamu. Yesu anakupa hakikisho moja kwa moja. Unaweza kufa kifo cha kwanza, lakini mauti ya pili haitakugusa. Amen. Ufunuo 20 mstari wa 14 mpaka 15 unasema, mauti ni kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Hii ni ahadi kubwa. Shetani anaweza kusababisha mateso ya muda, lakini hawezi kukufuta kutoka katika kitabu cha uzima. Anaweza kukutisha na gereza, anaweza kukutisha na umaskini, anaweza kukutisha na kusingiziwa, anaweza kukutisha na kifo, lakini hawezi kukutupa Jehenamu. Hiyo mamlaka si yake. Uzima wako uko mikononi mwa Kristo. Hitimisho. Kristo hawasamehe waamini wake kutokana na kila aina ya mateso. Hawatoi kila wakati kutoka katika umaskini. Hawazuii kila wakati kusingiziwa. Hawazuii kila wakati mateso, gereza au hata kifo. Lakini kwa yule anayevumilia, Kristo anaahidi uzima wa milele. Kwa hiyo badilisha mfumo wako wa dhamani. Pima utajiri kama Kristo anavyoupima. Jitajirishe kwa Mungu. Pesa si utajiri wa kweli. Usijenge maisha yako juu ya kile kinachoweza kuchukuliwa na dunia. Jenga maisha yako juu ya Kristo. Pia usijibu kusingiziwa kwa hasira ya mwili. Kama unasingiziwa kwa ajili ya Kristo, kumbuka thawabu yako ni kubwa mbinguni. Na usiogope shetani. Shetani anaweza kukuleta mateso ya muda, lakini hawezi kuchukua uzima wako wa milele. Kwa hiyo leo na kuita kwenye uamuzi wa wazi kwa msaada wa Bwana. Nitavumilia mbele ya mateso, gharama iwe yoyote, na nitashinda. Bwana Yesu akubariki. Amen.